Kinara wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga amemtoa rasmi Martha Karua kuwa naibu mgombea wakati shughuli ya uchaguzi itafanyika mnamo Agosti mwaka huu. Aidha, hivi sasa tumefahamika kama tunapata habari ya kwamba Martha Karua ndiye atakayekuwa mgombea mwenza kutoka kwa Azimio la Umoja. Haya yamesemekana ama yameweza kuthibitishwa rasmi na kutangazwa jina lake kutoka kwa sehemu ya ama kutoka kwa ukumbi wa KICC. Hii ni Kangwana Media, nami ni Charles Kangwana.